Amen. Na somo la leo kwenye Sunday school yetu ni nini cha kufanya ili uingie viwango vipya. Nini cha kufanya ili uingie viwango vipya? What should you do for you to make some progress or for you to go to next level? Nifanye nini ili niingie viwango vipya? Tunaingia kwenye robo ya pili ya mwaka, na huwezi kubaki hapo hapo ulipo. Lazima uingie viwango vipya. Na nataka nikufundishe ni kitu gani ufanye ili uweze kupiga hatua mpya. Ni kitu gani ufanye ili uweze kutoka hapo ulipo uende mahali pengine. Kwa sababu ni hakika ndicho kitakachotokea kwako kama utafanyia kazi haya nitakayokufundisha siku ya leo. Na mtumishi wa Mungu atakuja baadaye pia na itakuwa baraka sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuingia kiwango kipya maana yake ni nini? Kuingia kiwango kipya maana yake ni nini? Kuingia kiwango kipya, number 1, ni kupiga hatua bila kuzuilika wala kukwama. Kuingia kiwango kipya ni kupiga hatua bila kuzuilika wala kukwama. Kuingia kiwango kipya, tunaposema huyu mtu ameingia viwango vipya, manake huyu mtu amepiga hatua mpya ambazo hazizuiliki wala hazikwamishwi na kitu chochote. Mithali sura ya 4 mstari wa 12, Biblia habari njema. Mithali 4:12 BHN. Watu wa prompter namba mwe sharp. Mithali sura ya 4 mstari wa 12 BHN anasema, ukitembea hatua zako hazitazuiwa wala ukikimbia hutajikwaa. Ukitembea hatua zako hazitazuiwa wala ukikimbia hutajikwaa. Kwenye robo ya pili ya mwaka hili litakuwa fungu lako katika jina la Yesu. Utapiga hatua ambazo hazitazuilika. Utapiga hatua ambazo hazitazuiwa, na ukikimbia hautajikwaa, hautaanguka katika jina la Yesu. Anasema ukitembea hatua zako hazitazuiwa wala ukikimbia hutajikwaa. Chochote ambacho kimekuwa kinazuia hatua zako tangu Januari, asubuhi ya leo tunakitangazia kimeshindwa katika jina la Yesu. Kuanzia leo anza kuchukua hatua zisizozuilika in the mighty name of Jesus. Kwa tunaposema kwenda kiwango kipya au tunaposema kuingia viwango vipya, manake ni kupiga hatua zisizozuilika. Bwana Yesu asifiwe. Ni kupiga hatua ambazo hazina mkwamo, haukwami popote, unaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Number 2, kwenda viwango vipya au kuingia kiwango kipya ni kutoka hapo ulipo na kwenda mahali pengine pa juu zaidi. Haleluya. Kwenda kiwango kipya ni kutoka hapo ulipo na kwenda mahali pengine pa juu zaidi. Number 3, kuingia kiwango kipya ni kuingia kwenye utukufu mkuu na mpya. Kuingia kwenye utukufu mkuu na utukufu mpya. Hiyo ndio maana ya kwenda kiwango kipya. It is to go into another glory. It is to go into another dimension of glory. Ni kuingia utukufu mkuu na mpya. Haleluya. Bwana asifiwe. Namba 4, kuingia kiwango kipya ni nini? Ni kwenda mbele zaidi. It is to advance. It is to advance. Ni kwenda mbele zaidi. Namba 5, kuingia kiwango kipya ni kufanikiwa zaidi, au kwa Kiingereza tunasema is to be more successful. Ni kufanikiwa zaidi au to be more successful. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namba 4 tulisema ni kwenda mbele, is to advance. Kitabu cha Kutoka sura ya 14 na mstari wa 15. Kitabu cha Kutoka sura ya 14 na mstari wa 15 SUV. Kutoka 14 mstari wa 15 SUV. Anasema, Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli wanajikuta wamekutana na bahari ya Shamu. Wakiangalia mbele wanaona bahari ya Shamu, wakiangalia nyuma wanaona wa Misri, wakiangalia pembeni wanaona milima. There is nowhere to go. Na wanaanza kumlilia Musa.
Na Musa anawaambia tulieni, kwa sababu leo mtauona wokovu, na Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena. Halafu huyu Musa ambaye alikuwa anawatia moyo wengine, yeye mwenyewe anaenda mbele za Mungu analia. Na Mungu anamwambia unanililia nini? Waambie waendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maneno mengine ni kwamba Mungu alikuwa anamwambia Musa, mnapokutana na blockage, kulia sio solution. Mnapokutana na viambaza na vitu vinavyowazuia, sitting down and crying is not a solution. The solution is to move forward and to keep going. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea mbele regardless of what is happening in our lives. Manake ni kwamba Mungu alikuwa anamwambia Musa, tell the children of Israel, keep moving forward regardless of what the enemy is trying to do in your life. Inawezekana ukiangalia nyuma unaona wa Misri, ukiangalia pembeni unaona milima, ukiangalia kushoto unaona milima. There is no way. Ukiangalia mbele unaona bahari. Lakini watu wa imani ni watu ambao regardless of whatever is happening, we don't move backward, we move forward. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukisoma kile kitabu cha Waefeso sura ya 6, anasema kwa maana kupigana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama. Halafu anaweka silaha zetu pale. Weka kitabu cha Waefeso sura ya 6. Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 12. Haleluya. Anasema kwa maana kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Endelea. Anasema kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu ili mpate kushindana siku ya uovu. Mwambie jirani yako kuna siku ya uovu. Kuna siku ya kutokewa na uovu. Beatrice, kuna siku ya uovu. Amen. Siku ya uovu ni siku ambayo mambo hayaendi vizuri. Ni siku ambayo mambo yanakuharibikia. Ni siku ambayo vitu vinaenda mrama. Hiyo ni siku ya uovu. Haleluya. Sasa ushindi wako kwenye siku yako ya uovu unategemea silaha ulizovaa ambazo neno la Mungu limekuagiza uzivae. Praise the Lord. Anasema kwa sababu hiyo twaeni silaha za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Endelea. Anasema basi simameni hali mmejifunga kweli kiunoni. Kiuno ndio hichi hapa. Anasema tujifunge nini? Na wote tunajua tukivaa mkanda tunafungiaga wapi? Hatufungiagi wapi? Aha. Anasema hali mmefanya nini? Mmejifunga kweli kiunoni. Alafu anasema na kuvaa nini? Dirii ya haki wapi? Kifua kiko mbele ama kiko nyuma? Kifua kiko wapi? Aha. Anasema basi simameni hali mmejifunga kweli kiunoni, na kuvaa dirii ya haki wapi, watu wa Mungu? Kifuani. Endelea. Anasema na kufungiwa miguuni utayari tu upatao kwa njia ya nini? Kwa hiyo miguuni tunafungwa kitu gani, watu wa Mungu? Viatu tunavyovaa kwenye ulimwengu wa roho vinaitwa nini? Utayari. Bwana Yesu asifiwe. Na miguu yetu imeelekea wapi? Miguu yako imeelekea wapi? Miguu yako imegeukia nyuma. Miguu imeelekea wapi? Aha. Anasema hii miguu ambayo inatakiwa kuendelea mbele, inatakiwa ifungiwe ama ivalishwe buti zinaitwa nini? Utayari tu upatao kwa injili ya nini? Ya imani. Kwa hiyo kila ninaposimama hapa ninakuhubiria injili na kujenga imani yako, ninachofanya ninakuvalisha buti, ninakuvalisha viatu vya vita. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati baba anaposimama hapa na kuhubiri injili ya imani, kitu tunachofanya tunakuvalisha buti. Amen. Anasema na kufungiwa miguuni utayari tu upatao kwa injili ya amani. Na miguu yetu inaelekea wapi? Dirii ya haki tunavaa wapi? Kifua kiko wapi? Mikanda tunafunga wapi? Kiunoni. Mikanda tunafungiaga mbele ama nyuma? Aha. Endelea. Anasema zaidi ya yote mkiitwa ngao ya imani. Ngao inabebewaga wapi? Na kazi ya ngao ni kulinda kitu gani? Moyo wako, mbavu zako. Sawa sawa? Anasema zaidi ya yote mkiitwa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Amen. Tuendelee mbele. Anasema tena ipokeeni chapeo ya wokovu. Anaposema chapeo ya wokovu, chapeo ni kama helmet. Ukisoma kwenye tafsiri ya Kiingereza hatumii chapeo, anatumia neno helmet. Wangapi wamewahi kupanda bodaboda?
helmet lile helmet unapovaa, vile vimacho vile na ile inabakigi wapi? Nyuma au mbele? Hapa, si ndio? Anasema tena ipokeni chapeo ya wokovu, na kazi ya helmet ni kulinda kitu gani? Kichwa na uso wako, si ndio? Anasema tena ipokeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Mtu anayeshika panga anashikiaga upanga wapi? Sio huku nyuma. Endelea. Anasema kwa sala zote na maombi. Ukishabeba hizo silaha zote, uwe tena mtu wa maombi. Bwana asifiwe. Sasa ukiangalia silaha zote ambazo amezitaja, anataja dirii ya haki kifuani, anataja mkanda kiunoni, anataja upanga unashikwa mkononi, anataja ngao inashikwa mbele, anataja helmet. Ukiangalia silaha hizo zote utaona zinalinda huku mbele, hazilindi huku nyuma. Hakuna silaha yoyote ambayo tumeambiwa tuvae mgongoni. Tuko pamoja? Hakuna silaha yoyote ambayo tumeambiwa tuvae wapi? Silaha zote tunavaa zinafunika wapi? Manake ni kwamba Mungu hakutegemei ugeuke. Hakutegemei ugeuke uanze kurudi nyuma, kwa sababu ukigeuka you are becoming more vulnerable to the enemy. Ukigeuka manake huku huna ulinzi. The moment you turn back, you refuse to go forward and you turn back, manake you become more vulnerable to the enemy. Atakuumiza kwa sababu huna ulinzi huku. Crispin, tunajifunza tufanye nini ili tuende viwango vipya? Umechelewa kidogo. Nini cha kufanya ili kuingia kiwango kipya? Na tumesema kuingia kiwango kipya ni kuendelea mbele. Bwana asifiwe. Sasa Mungu hakutegemei ugeuke urudi nyuma. Na ndio maana hata provision ya silaha na ulinzi aliyokuwekea ni kukulinda mbele, kwa sababu anakutegemea utaendelea mbele all the days of your life. Mungu hakutegemei urudi nyuma, ugeuke, umgeuzie adui mgongo. He does not expect you to do that. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kupiga ama kuingia viwango vipya ni kwenda mbele. Na ndio sasa tunaona wana wa Israel wanakutana bahari ya Shamu. Nyuma kuna Wafilisti, wa Misri wanakuja. Wakiangalia pembeni milima hakuna njia. Na bado Mungu anamwambia Musa, kwa nini mnalia? Endelea mbele. Manake ni kwamba nimesema ukikutana na kiambaza, ukikutana na obstacle, solution sio kulia. Solution ni kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Solution sio kuacha. Solution is to keep pushing forward. Hallelujah. Ndio maana mama anapokuwa anajifungua mtoto, maumivu yanakuwa makali, lakini anamwambia push. Hakuna kuvumilia, hakuna kuacha. You should keep pushing ili huyo mtoto atoke. Usipo push unaua huyo mtoto. Usipo push unaua hayo maono. Usipo push unaua hiyo ndoto. Usipo push hicho unachokitaka, malengo yako hayatatimia. You have to keep pushing. Unaumia lakini you keep pressing. Bwana Yesu asifiwe. Hata chungwa, hatuwezi tukapata juice kwenye chungwa tusipolikamua. Mwambie jirani yako kamuliwa, kamuliwa vizuri, kamuliwa. Amen. Bila kukamua hata juice hatuwezi kupata. Amen. Vitu vitamu vinapatikanaga kwenye maumivu. Hiyo walokole hawataki kusikia. Nataka uambie tu kwa Yesu tambarare, hakuna kitu kama hicho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokutana na hali ngumu, solution sio kulia. Na hata ukilia, lia ukimaliza futa machozi, keep pushing. Biblia inasema Daudi amerudi na wenzake kutoka kupigana. Alafu wamerudi wakakuta wake zao wamechukuliwa, watoto wamechukuliwa, mji wao umechomwa moto na vitu vinavyo. Biblia inasema wakakaa chini wakalia mpaka wakawa hawana nguvu za kulia tena. Alafu walipomaliza kulia, Mungu hakuongea chochote wakati wanalia. Aliwaacha walie. Walipomaliza kulia, Biblia inasema Daudi akakumbuka kuna Mungu ambaye anaweza kutusaidia. Biblia inasema Daudi akaita naivera, akamwambia kuhani amletee naivera. Naivera ni vazi wanalovaa wanapoingia kwenye maombi kule Israel. Akaletewa naivera akavaa, na Biblia inasema akaenda mbele za Mungu kuomba. Wakati wanalia mpaka wanaishiwa na nguvu za kulia, Mungu alikuwa amenyamaza anawaangalia. Lieni mkimaliza, come and ask me what to do.
Mungu hata move because you are crying. Cry, finish, and then come, let's talk. Bwana asifiwe sana. Mtu mmoja alikuja ofisini kwangu. Alikuwa na changamoto. Amezaa mtoto wa kwanza na mtu haikuweka. Amepata mtu mwingine, akarudia kosa lile lile, akazaa mtoto mwingine. Alafu hawajafunga ndoa, amebeba mimba nyingine tena. Alafu sasa yule mtu ana mtu mwingine tena akatafuta. Huyu ana mimba yake. Sasa dada mwenye mimba amekuja analia, pastor nifanyeje? Nikamwambia lia kwanza, ukishamaliza nitakuambia cha kufanya. Alafu ananiambia pastor, nahitaji Mungu anipe clarity. Nikamuuliza clarity ipi? Mbona the clarity is clear? Amekuzalisha mtoto wa kwanza, hakuna ndoa. Amekuzalisha mtoto wa pili, hakuna ndoa. Sasa hivi una mimba ya mtoto wa pili, anachepuka na mtu mwingine. Na umegundua na unamuuliza, anakuambia nitawaoa wote wawili. And then you want clarity. Which kind of clarity are you wanting? Mbona everything is clear? Yani mbona kiko clear? Yani wewe unataka kuingia kwenye ndoa ya ukewenza. It is that simple. Kwa sababu jamaa amesha kwambia naoa wote wawili, siwezi kumwacha. Alafu wewe unaenda mbele za Mungu unalia, Mungu nipe clarity. Which clarity? Sasa akaja ofisini kwangu and she was crying after telling me that story. She was crying, pastor nimemzalia mtoto wa kwanza. Nikamuuliza nani alikwambia umzalie? Pastor sasa hivi nina mimba, hanione huruma. Nikamuuliza who told you to carry another pregnancy? Kwa sababu ni mwanamke anayeamua kama anabeba mimba ama abebe. Si ndio? Sio mwanaume anaamua. Mwanaume yeye anaamua tu jinsia ya mtoto. Kinacho determine mtoto anayezaliwa ni wa kike au wa kiume ni mbegu za baba, sio mama. Na ndio maana nikikutana na mwanaume ambaye anamlaumu mke wake kwa kuzaa wasichana tupu au wavulana tupu, huyo mwanaume najua ana akili. Kwa sababu mbegu zako mwenyewe ndio zinaamua anatoka wa kike au wa kiume. Sio mama anaamua. Mama yeye anabeba unachompa. Mwenye X na Y ni baba. Amen. Sasa analia, nikamwacha alie kwanza. Nikamwacha alie, akalia, nikampa na maji, nikamwambia kunywa alafu lia tena. Ukimaliza kulia tuongee. Akalia nikachukua na tissue nikampa, nikamwambia futa alafu lia tena. Alipomaliza nikamwambia sasa, you are wasting your time waiting for God to show you clarity. It is clear. This guy is a polygamous man. Atakuoa wewe na ataoa na huyo mwingine na ameshakwambia. What else do you want to hear? Mama siwezi. Nikamwambia sasa kama uwezi, huna miguu, umefungiwa hapo na kamba, sasa nitafanyaje na watoto wake wawili? Nikamwambia wakati unabeba mimba ulikuwa unawazaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ashtuki sana ukilia. Na ukilia anakuacha ulia, alafu ukimaliza anakuambia cha kufanya. Kina Daudi walipokuta wake zao wamechukuliwa na watoto wamechukuliwa, Biblia inasema walikaa wakalia mpaka wakawa hawana nguvu za kulia tena. Na Mungu alikuwa amenyamaza, hakuwaambia cha kufanya wakati wanalia. Walipomaliza kulia, Biblia inasema Daudi alipochukua naivera akaenda kwenye maombi. Ndio Mungu akamwambia sasa umeshamaliza kulia, chukua silaha, ingia vitani, nenda mfuatilie adui, kapore vitu vyako, kanyang'anye mke wako, kanyang'anye watoto wako, rudisha nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Hali ikiwa ngumu, usikae chini ukalia alafu ukamaliza. Lia, ukimaliza ingia kwenye maombi, Mungu nifanye nini? Atakacho kuambia cha kufanya, chukua hatua kifanye. Kwa sababu nothing is going to change if you don't do something. Wake wa Daudi pamoja na watoto wao wasingerudi kama angekaa tu pale analia. Wasingerudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenda viwango vingine watu wa Mungu tumesema number 1 ni kupiga hatua bila kuzuilika wala kukwama. Number 2 ni kutoka hapo ulipo na kwenda mahali pengine pa juu zaidi. Namba 3 ni kuingia kwenye utukufu mkuu na utukufu mpya. Namba 1 kwa ajili ya wale waliochelewa tumesema ni kupiga hatua bila kuzuilika wala kukwama. Mithali sura ya 4 mstari wa 12.
Namba 2 tukasema kwenda viwango vingine ni kutoka hapo ulipo na kwenda mahali pengine pa juu zaidi. Namba 3 tukasema kwenda viwango vingine ni kuingia kwenye utukufu mkuu na mpya. Namba 4 tukasema kwenda viwango vingine ni kufanikiwa zaidi, is to be more successful. Namba 5 tukasema kwenda viwango vingine ni kwenda mbele zaidi, is to advance, is to move forward. Kutoka 14 mstari wa 15 ni kusonga mbele kutoka ulipokuwa na kwenda mbele. Inawezekana hujafika unakotaka kufika, lakini at least you are moving forward, at least you are going forward. Bwana Yesu asifiwe. Na tumeona hapo kwa Musa, wana wa Israeli wanalia, Mungu anamwambia Musa waambie waendelee mbele. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hanaga reverse gear. Mungu hana reverse gear. Ukishaanza kwenda naye ni mbele kwa mbele, hakuna kugeuka nyuma, hakuna kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Namba 6, kwenda viwango vipya au kwenda viwango vingine ni kuwa na maendeleo yanayozungumza au yanayoonekana. Ni kuwa na maendeleo yanayozungumza au yanayoonekana, is to have progress au to improve. Ni kuwa na maendeleo yanayoonekana au yanayozungumza. Kuna namna unaweza ukaendelea na hata usiposema kwamba you are making progress, yanaonekana kwamba you are making progress. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 15. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 15 BHN. Timotheo wa kwanza 4:15 BHN anasema fikiri kwa makini juu ya hayo yote na kuyatekeleza kusudi maendeleo yako yaonekane na watu wote. Kwa hiyo tunaposema unaenda viwango vingine, manake ni kwamba unakuwa na maendeleo yanayoonekana, unakuwa na progress ambayo ni dhahiri, unakuwa una advance kwa namna ambayo everybody can testify and those around you can see kwamba this person is making some progress. Hallelujah. Namba 7 ni kubadilika kwa uzuri, is to change for the better au to become better. Kwenda viwango vingine ni kubadilika kwa uzuri au to change for the better ama to become better. Namba 8, kwenda viwango vingine ni kukua, is to grow. Ni kukua, is when you are growing, unakuwa. Luka sura ya 2 mstari wa 52. Luka sura ya 2 mstari wa 52 BHN. Luka sura ya 2 mstari wa 52 BHN anasema, naye Yesu akaendelea kukua katika hekima na kimo, akazidi kupendwa na Mungu na watu. When you are growing, unapokuwa, tunasema huyu mtu anaenda viwango. Tunasema huyu mtu anapanda viwango. Tunasema huyu mtu anapiga hatua. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ukiangalia Luka sura ya 1 mstari wa 80, Luka sura ya 1 mstari wa 80 BHN, Biblia inasema mtoto akakua. Huyu ni Yohana Mbatizaji. Mtoto akakua akapata nguvu rohoni. Amen. Ni pale ambapo unakuwa, unapata nguvu zaidi, unaendelea kuwa bora zaidi. Namba 9, kwenda viwango vingine ni pale ambapo leo yako inakuwa bora kuliko jana yako. Kwenda viwango vingine ni pale ambapo leo yako inakuwa bora kuliko jana yako. Kama ni kiroho, tunakuona you are becoming better spiritually. Unaomba zaidi, unafunga zaidi, unatoa zaidi, unajitoa zaidi kwenye kazi ya Mungu. Utumishi wako tunauona unakuwa. Hapo tunasema huyu mtu anakuwa in levels. Tunasema anapiga hatua. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni pale ambapo leo yako inakuwa bora kuliko jana. Ukiona unafika mahali unayangalia maisha yako alafu unatamani urudi kwenye jana, unatamani bora jana kuliko leo, manake kuna kitu kina shida, manake hukui, manake huongezeki, manake upigi hatua, manake uendi viwango vingine. Leo yako inatakiwa kuwa bora kuliko jana, hata kiuchumi pia, kipato chako kiongezeke, asset zako ziongezeke. Bwana asifiwe. Amen. Lakini ukisoma kitabu cha Hagai sura ya 2 mstari wa 9, Hagai sura ya 2 mstari wa 9, anasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu ule wake wa kwanza. Amen.
Kwa hiyo tunaposema huyu mtu anapiga hatua ama huyu mtu is making progress, ni pale ambapo maisha yake yanatoka utukufu hata utukufu, sio utukufu hata aibu. Unatoka utukufu unaenda utukufu mwingine. Unatoka hatua moja ndogo unaenda hatua nyingine kubwa zaidi. Hapo tunasema unakuwa kiviwango ama you are making a progress. Namba 10, nini maana ya kwenda kiwango kingine? Ni pale ambapo unafikia malengo yako uliyojiwekea, unayafikia, unayatimiza. Amen. Hapo tutasema wewe unapiga hatua. Hapo tutasema wewe unakuwa kiviwango. Pale ambapo malengo yako uliyojiwekea unayatimiza, yanatokea, yanatimia. Vile vitu ulivyokuwa unavitamani unavipata, au hata kama hujavipata angalau unaona dalili ya kuvipata. Hapo tunasema unakuwa kiviwango. Hapo tunasema unapiga hatua. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa hujavipata ama hujatimiza malengo yako yote, lakini at least kuna dalili unaziona. At least kuna mahali unaona umesogea. Amen. Hapo unaweza ukakaa na ukajiambia mimi ninaenda viwango vingine. Amina. Sasa ukisoma Wafilipi sura ile ya 3 mstari wa 14 tafsiri ya TKU, Wafilipi sura ya 3 mstari wa 14, TKU anasema ninaendelea kupiga mbio kuelekea mwisho wa mashindano ili niweze kushinda tuzo ambayo Mungu ameniitia kutoka mbinguni kwa njia ya Kristo Yesu. Ukisoma kwenye BHN anasema basi nimo mbioni kuelekea lengo langu. Amen. BHN anasema nimo mbioni kuelekea lengo langu ili nipate lile tuzo ambalo ni mwito wa Mungu kwa maisha yangu, kwa maisha ya juu kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna lengo, na Paulo anaandika anasema nimo mbioni naelekea lengo langu. Sijalifikia, lakini angalau niko mbioni ninaelekea. Kuna mahali naona nasogea towards my target, towards my plans. Kuna hali ya kusogea na iona. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapoona kitu namna hiyo kwenye maisha yako, manake you are making some progress. Lakini ukiona umeweka malengo na hujayatimiza, na sio tu hujayatimiza, hakuna hata dalili kwamba utayatimiza, manake wewe husogei, wewe hupigi hatua. Na hiyo ndio tunataka tuishughulikie kwenye robo ya pili ya mwaka. Lazima tuhakikishe tunakufundisha ufanye nini ili uweze kupiga hatua au ili uweze kwenda viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Mungu anataka ukue. Andika, Mungu anataka nikue. Mungu anataka upige hatua mpya. Mungu anataka uende viwango vingine. Mungu anataka ukikaa ukiangalia maisha yako tangu Januari mpaka sasa ni mwezi wa 3, tunaingia mwezi wa 4. Uwe umepiga hatua, uwe umesogea. Na kama hujasogea, tutafute hicho cha kurekebisha ili tunapoingia kwenye robo ya pili ya mwaka upige hatua, usogee, utoke hapo ulipo uende mahali pengine. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu hataki udumae, hataki ubaki kiwango hicho. Anataka upige hatua. Anataka uende mbele. Na ni mapenzi yake uendelee kung'aa na uendelee kwenda mbele zaidi. Ndio maana anatoa amri kwenye Mithali sura ya 4 mstari wa 25. Mithali sura ya 4 mstari wa 25, Biblia habari njema. Mithali sura ya 4 mstari wa 25, Biblia habari njema. Anasema uyaelekeze macho yako mbele kwa ujasiri. Hebu soma pale. Anasema uyaelekeze macho yako mbele kwa ujasiri na mtazamo wako uwe mbele moja kwa moja. Kwa nini? Kwa sababu anataka usogee. Mwambie jirani yako macho yako yaelekeze mbele. Usiyaelekeze nyuma. Usiangalie kilichotokea jana. Usiangalie uliposhindwa jana. Usiangalie ulipokosea jana. Anasema yaelekeze macho yako wapi? Elekeza macho yako mbele kwa ujasiri. Mtazamo wako uwe mbele moja kwa moja. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anataka uelekee mbele. And that is why he's giving us a command that we should look forward. Macho yetu yaelekee mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye tafsiri ya neno, anasema macho yako na yatazame mbele. Kaza macho yako moja kwa moja mbele yako. Weka tafsiri ya neno. Tusome pale wote kwa sauti. Aya, jiambie. Soma pale alafu unajiambia mwenyewe. Right. Aya, sema tena jiambie mwenyewe.
macho yangu na yatazame mbele, na kaza macho yangu moja kwa moja mbele yangu. Rudia tena. Right. Rudia tena. Haijalishi nini kilitokea jana, haijalishi nani alikukwaza jana, haijalishi walikuibia, walikudhulumu. Biblia inasemaje? Sema, jiambie tena. Right. Amen. Na hiyo sasa ikawe ni andiko lako ambalo utakuwa unalisema wiki hii na utaliweka kwenye status zako. Amen. Utaandika kwenye status, macho yangu yanatazama mbele. Na kaza macho yangu moja kwa moja mbele yangu. Macho yangu yanatazama mbele. Ukiamka asubuhi, unaposhusha tu miguu kwenye kitanda, unasema macho yangu yanatazama mbele. Leo macho yangu yataangalia mbele tu. Ninakaza macho yangu mbele moja kwa moja. Amen. Una simu yako? Ayatoa simu. Andika status, macho yangu yanatazama mbele. Na kaza macho yangu moja kwa moja mbele yangu. Alafu weka hiyo Mithali 4:25. Weka status hapo, chap chap, chap chap. Macho yangu yanatazama mbele. I don't care what happened yesterday. Sijali nini kilitokea jana. Macho yangu yanatazama mbele. Macho yangu yanatazama mbele. Na kaza macho yangu moja kwa moja mbele yangu. Kwa sababu kilicho kizuri na kilicho bora kiko mbele yangu, hakiko nyuma yangu. Kilicho kizuri na kilicho bora kiko mbele yangu, hakiko huko nilikotoka. Andika status hapo, chap. Macho yangu yanatazama mbele. Na kaza macho yangu moja kwa moja mbele yangu. Wiki hii kila ukiamka asubuhi, ukishusha mguu kwenye kitanda hivi, macho yangu yanatazama mbele leo, na kaza macho yangu moja kwa moja mbele yangu. Ukiamka asubuhi ukishusha mguu namna hii, macho yangu yanatazama mbele, na kaza macho yangu moja kwa moja kuelekea mbele. Sitaangalia nyuma, sitashikilia yaliyopita, sitashikilia ya jana, ninaangalia mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Macho yako yatazame mbele katika jina la Yesu. Nasema macho yako yatazame mbele katika jina la Yesu. Mambo yaliyopita achana nayo. Mbele yako kuna mazuri zaidi. Mbele yako kuna makubwa zaidi. Inawezekana ya jana uliyaona makubwa alafu ukayapoteza. Na umekaa hapo ukisikitika, umekaa hapo ukiumia, umekuwa hapo ukijuta, umekuwa hapo ukilalama. Lakini neno la Mungu linasema kwenye Mithali 4:25 asubuhi ya leo, macho yako yatazame mbele. Endelea mbele kwa sababu mbele kuna baraka zaidi. Endelea mbele kwa sababu mbele kuna vizuri zaidi. Endelea mbele kwa sababu mbele kuna makubwa zaidi. Endelea mbele kwa sababu mbele kuna utukufu mkubwa zaidi. Na Mungu atakufikisha mahali pa hatima yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuendelee na somo letu. Swala la wewe kupiga hatua ama kwenda viwango vingine ni swala la kimaamuzi. Andika. Swala la wewe kupiga hatua au kwenda viwango vingine ni swala la kimaamuzi. Lazima uamue. Haishi tu kukiri, haishi tu kusema. Lazima uamue kwamba sitaki kuendelea kukaa hapa nilipo. Sitaki kuendelea kubaki kwenye maumivu haya. Sitaki kuendelea kubaki kwenye kiwango hiki. I want to move forward. I want to make some progress. Lazima uamue. Number 2, swala la kupiga hatua sio karama wala sio kipawa. Sio karama wala sio kipawa. Mtu anayeendelea mbele, haendelei mbele kwa sababu ana kipawa cha kuendelea mbele. Hapigi hatua kwa sababu ana karama ya kupiga hatua. Ni maamuzi. Ni maamuzi. Ni swala la kuamua. Na ndio maana watu ambao hawajaokoka unaweza ukawaona wako around you, lakini wanapiga hatua na wewe unayenena kwa lugha umebaki hapo hapo. Kwa nini? Kwa sababu hao watu wasiookoka wamezijua kanuni na wamefanya maamuzi, wameamua kufanyia kazi kanuni za kupiga hatua na wanaendelea. Na wewe umebaki hapo hapo. Neema ya kukusaidia kupiga hatua ipo, lakini lazima ufanye maamuzi na lazima ufanyie kazi zile kanuni
ili uweze kupiga hatua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pastor, ni kanuni gani za kufuata ili niweze kupiga hatua au niweze kuingia kwenye kiwango kingine? Nifuate kanuni zipi au nifanye nini? Napoingia kwenye robo ya pili ya mwaka, what can I do for me to make some progress? Nifanye nini? Kitu cha kwanza cha kufanya, kubali kuanza kidogo. Kubali kuanza kidogo kidogo. Kubali kuanza kidogo kidogo. Niwekee Zakaria sura 4 mstari wa 10. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, vitu vikubwa vimefungwa katika vitu vidogo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamewahi kwenda kununua gold? Labda hereni ya gold ama cheni ya gold. Kama umewahi kwenda kununua, utagundua kahereni ka gold, hata kama ni kadogo, kanafungwa kwenye kakiboksi hivi, kanakoonekana kakubwa kubwa hivi. Bwana asifiwe. Lakini kale kahereni mle ndani unaweza kukuta kanauzwa milioni 5. Amen. Mara nyingi sana vitu vikubwa au vyenye thamani kubwa huwa vinaonekana vidogo au vinafungwa kwenye udogo, lakini ndani yake kunakuwa na ukuu, ndani yake kunakuwa na ukubwa. Yesu alikuja na Biblia inasema wakati wanatoa unabii kwa habari ya kuja kwa Yesu, wanasema atakuwa mfalme wa wafalme, atakuwa mfalme wa amani, atakuwa mshauri wa ajabu. Lakini huyu mfalme wa wafalme na mshauri wa ajabu alikuja kama katoto kachanga. Amen. Na ungeweza kukaangalia kale katoto kalikokuja kwenye hori ya kulishia ng'ombe na ukadharau, lakini ndani yake kulikuwa kuna ufalme. Ndani yake kulikuwa kuna jina lipitalo majina yote. Ndani yake kulikuwa kuna ushauri wa ajabu. Ndani yake kulikuwa kuna uponyaji, lakini kilikuja kikiwa kimefungwa kwenye katoto kadogo. Watu wengi sana tunatamani mambo makubwa, lakini hatuko tayari kuanza kidogo kidogo. Watu wengi sana tunatamani kufika viwango vya juu, lakini hatuko tayari kuanza kupiga hatua ndogo ndogo tunazoziweza leo. Anasema kwenye Zakaria sura ya 4 mstari wa 10, anasema ni nani anayeidharau siku ya mambo madogo? Watu wengi huwa tunadharau siku ya mwanzo mdogo. Siku ya mambo madogo huwa tunaidharau. Lakini sio watu wengi sasa wanafahamu ya kwamba siku ya mambo madogo ndio huwa inazaa mambo makubwa. Bwana asifiwe. Siku ya mambo madogo, siku ya hatua ndogo ndogo ndio huwa inazaa hatua kubwa kubwa. Siku ya mambo madogo ndio huwa inazaa siku ya mambo makubwa. Anasema ni nani anayedharau siku ya mambo madogo? Watu watashangilia watakapoona tamazi mkononi mwa Zerubabeli. Hizi 7 ni macho ya Bwana ambayo huzunguka duniani kote. Niwekee tafsiri ya BHN. Weka tafsiri ya BHN. Thank you Jesus. Anasema huyo malaika akaniambia hizi taa 7 ni macho 7 ya Mwenyezi Mungu yaonayo kila mahali duniani. Endelea mtumishi wa Mungu. Mstari wa 10, Zakaria 4 mstari wa 10. Biblia habari njema. Mstari wa 9. Mstari wa 9. Haya, anasema Zerubabeli ameweka msingi wa hekalu, naye pia atalikamilisha. Haya atakapotukia, watu wangu watajua kwamba mimi Mwenyezi Mungu wa majeshi ndimi niliyokutuma kwao. Endelea. Maendeleo ya ujenzi wa hekalu yanaonekana madogo na watu wanayadharau, lakini watamuona Zerubabeli akiendelea kulijenga hekalu, nao watafurahi. Amen. Maendeleo ya ujenzi yanaonekana ni madogo na watu wanayadharau, lakini hao wanaodharau wanasema watamuona akiendelea na watamuona akimaliza kulijenga. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana mahali ulipo ni padogo. Inawezekana mwanzo wako ni mdogo na watu wanaangalia, wanakuangalia katika udogo wako, wanakudharau. Lakini anasema
watakuona ukikamilisha hicho ulichoanzisha. Unachotakiwa ni kujitia nguvu na kuanza. Endelea pale. Nami nikazidi kuuliza, je, hiyo miti miwili ya mizeituni iliyo upande wa kulia na kushoto na kinara inamaanisha nini? Achana nayo, nenda tafsiri ya neno. Tafsiri ya neno, anzia mstari wa 9. Tafsiri ya neno. Anasema mikono ya Zerubabeli iliweka msingi wa hekalu, mikono yake pia italimalizia. Kisha mtajua ya kuwa Bwana mwenye nguvu zote amenituma mimi kwenu. Endelea mstari wa 10. Ni nani anayedharau siku ya mambo madogo? Watu watashangilia watakapoona timazi mkononi mwa Zerubabeli. Kwa hiyo nitaka nikuonyeshe kwamba ili Zerubabeli aweze kulimaliza hilo hekalu kubwa alilokuwa anajenga, ilikuwa lazima awe na siku za mambo madogo. Ilikuwa lazima aanzie somewhere. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wengi tunataka kupiga hatua, lakini tunasubiri tuwe na vikubwa ndio tuanze kuchukua hatua. Tunasubiri tuchukue mikopo benki ya milioni 10, 20 ndio tuanze kufanya biashara. Lakini Biblia inasema usidharau siku za mambo madogo. Mungu anaheshimu watu wanaoanza kidogo kidogo, na huwa anawawezesha kuweza kupiga hatua za kufanya mambo makubwa. Na ndio maana anasema unapokuwa mwaminifu kwa madogo, Mungu atakupa pia makubwa, kwa sababu ameona uaminifu wako katika madogo. Na ndio maana hata wale ambao walikuwa wamepewa talanta, kuna aliyekuwa amepewa talanta 5, mwingine amepewa 2, mwingine amepewa 1. Yule aliyekuwa amepewa 5, alipochukua kile kidogo alichokuwa nacho akakizidisha, Biblia inasema bwana wake aliporudi alifanya nini? Alimuongezea. Lakini yule aliyedharau kile kidogo, ile talanta moja aliyokuwa nayo, na hakuifanyia kazi, akaenda akaichimbia, akaenda akaifukia, kwa sababu aliona ni ndogo sana, haiwezi kumzalishia faida, Biblia inasema bwana wake aliporudi alimnyang'anya hata ile moja aliyokuwa nayo, akampa yule ambaye alikuwa anatumia kidogo chake ili kupiga hatua. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ulichonacho ni talanta 1 au ni talanta 2. Usijilinganishe na wenye talanta 5 ukaacha kufanyia kazi talanta yako 1 ulionayo. Bwana asifiwe. Mungu anataka aone uaminifu wako katika vidogo alivyokupa, halafu atakuongeza katika makubwa. Ukianza kufanyia kazi kile kidogo ulichonacho, Mungu atakitumia hicho, atakuletea makubwa zaidi. Mungu alitumia mikate 5 na samaki 2 ambao yule mtoto mdogo alikuwa nao. Ndicho kitu kidogo alichokuwa nacho. Na Mungu alikichukua hicho, Yesu alikichukua hicho, akakizidisha na kikalisha watu 5,000 na vikabaki vikapu 12. Usidharau kidogo ulichonacho. Usidharau mwanzo mdogo unaoweza kuanza nao leo. Kama unataka kupiga hatua katika nusu au robo hii ya pili ya mwaka, hakikisha kile kidogo ulicho nacho unakiweka katika utendaji. Hakikisha unakitumia, hakikisha unakifanyia kazi, na Mungu atakupa hatua na atakiongeza katika jina la Yesu. Anasema usidharau siku ya mambo madogo. Anauliza, anasema ni nani anayedharau siku ya mambo madogo? Na anasema watu wamemwona Zerubabeli akianza kuweka msingi, na wanaona maendeleo yake yanaenda kidogo kidogo, na wanamdharau. Lakini anasema hao watu wanaomdharau watamuona akikamilisha, watamuona akimaliza kile ambacho amekianzisha. Ikawe fungu lako katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wamekuona unaanza katika udogo, wamekuona unaanza katika uchache, na wanadharau maendeleo yako kidogo kidogo, ninatangaza katika jina la Yesu, wataona maendeleo yako dhahiri, na wataona ukipiga hatua katika jina la Yesu. Dharau zako zao zisikukwamishe, dharau zao zisikukatishe tamaa, dharau zao zisikufanya ukaacha. Anasema wale waliomdharau Zerubabeli wakati anaweka msingi, watamuona akimaliza hicho alichoanza. Itakuwa fungu lako katika jina la Yesu. Nasema itakuwa fungu lako katika jina la Yesu. Inawezekana umeanza biashara katika udogo, katika uchache, na wamekudharau, wanaona utafika popote. Inawezekana ni mume wako anakuambia unafanya biashara za kuniaibisha. Mwe kuona wanaume, mke wake akianza biashara, anamwambia unafanya biashara gani hizo? Unaniaibisha. Na mtu anayekuambia unaniaibisha, hela ya saluni hakupi, hela ya kununua nguo hakupi, hela ya vocha hakupi,
au akikupa anakupa kwa masimango, lakini ukianza kufanya kitu chako anakuambia unaniaibisha. Bwana asifiwe. Inawezekana wanakudharau katika siku za mwanzo mdogo kama walivyo mdharau Zerubabeli, lakini usiache, na Mungu atakuongeza katika jina la Yesu Kristo. Musa alienda mbele za Mungu, anaenda kuokoa wana wa Israeli. Halafu anamuuliza Mungu, nitaanzia wapi? Mungu anamuuliza, una kitu gani? Mkononi mwako una kitu gani? Hicho ulicho nacho, hicho kidogo ulicho nacho, ndicho Mungu anataka akitumie kukuletea makubwa. Anza leo. Anza kidogo kidogo. Anzia hapo hapo ulipo. Piga hatua ndogo ndogo, na utajikuta by the end of the year umesogea sana katika jina la Yesu Kristo. Ili tuweze kupiga hatua, ili tuweze kwenda viwango vingine, kanuni ya kwanza, anza kidogo kidogo. Anza na ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atakikuza, Mungu atakiongeza, na kitakuwa katika jina la Yesu Kristo. Uwezi ukajua uwezo wa kitu ulicho nacho mpaka umeanza kukitumia. Musa alikuwa anafikiri amebeba fimbo tu, lakini Mungu alipomwambia hebu irushe chini, ile fimbo iligeuka nyoka. Musa hakuwahi kujua kama ile fimbo inaweza kugeuka nyoka. Ndivyo ambavyo hata wewe, biashara ndogo ya chapati, biashara ndogo ya mandazi, biashara ndogo ya karanga, ndani yake kunaweza kuwa na nyumba, ndani yake kunaweza kuwa na school fees ya watoto, ndani yake kunaweza kuwa na biashara kubwa zaidi. Baba yangu mimi ni mfanya biashara, watu wa Mungu, mkubwa. Alianza kwa kuuza karanga. Alipokuwa kijana, alipokuwa anaanza biashara, alikuwa anauza karanga zile. Unaona wale vijana wanapita mtaani wanacheke kile kitu kinafanya hivi, amebeba na karanga zake anafanya hivi. Baba yangu mimi alianzia huko. Bwana asifiwe. Lakini leo tunaongea different case. Amen. Kwa hiyo kile kidogo ulicho nacho ni kama fimbo mkononi mwa Musa. Musa alikuwa ameibeba hiyo fimbo kwa miaka 40. Hakujua inaweza kugeuka nyoka. Hakujua inaweza kupasua bahari ya Shamu watu wakapita. Hakujua inaweza ikapiga mwamba ukatoa maji. Hakujua. Na alikuwa anatembea nayo for 40 years. Unajua hiyo biashara inaweza kukufikisha wapi? Unajua hicho kipao ulichonacho kinaweza kukufikisha wapi? Unajua huo ujuzi ulionao unaweza kukufikisha wapi? Utupe chini. Uanza kuutumia. Mungu anamwambia Musa, tupa hiyo fimbo chini. Kutupa fimbo chini manake ni kuiweka kwenye kazi. Anza kuitumia. Kuna watu mmekaa na vipawa, mmekaa na skills, mmekaa na different abilities, na unaweza ukazitumia. Hiyo ni fimbo yako. Amua kuitupa chini. Begin to use it. Amen. Na itakufanyia mambo makubwa, na itakupa hatua katika jina la Yesu. Tutaendelea wiki ijayo, lakini leo tu tunapoingia kwenye kwenye robo ya pili ya mwaka, nione watu wakipiga hatua, nione watu wakiongezeka. Mtu aje ofisini kwangu aniambie, pastor, tulipoingia mwezi wa 4 nilianza kufanya hiki. Nilianza kidogo, lakini pastor, angalia mahali nilipofika. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akubariki katika jina la Yesu. Ukipiga magoti mbele za Mungu, unapokea nguvu ya kusimama mbele ya yeyote na chochote kile. Kila siku, anza siku yako na Mungu kwa kushiriki maombi ya nguvu kupitia madhabahu ya moto na mtume Nick Shaboka Jr. na Pastor Rose Shaboka, kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa saa 12 asubuhi. Ni kwenye mitandao ya kijamii Instagram @Apostle Nick Shaboka na Pastor Rose Shaboka, Facebook Pastor Nick Shaboka JR na Pastor Rose Shaboka, na YouTube Madhabahu ya Moto TV. Kumbuka, Mungu hafanyi jambo lolote isipokuwa ni jibu la maombi. Usipitwe na miujiza. Anza kuomba leo. Madhabahu ya Moto, kwa Mungu anayejibu kwa moto.